Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa ni mada kwa kina ambayo inabisha hodi huko nchini Kenya, huko tukielezwa kuwa elimu sio tu funguo ya maisha bali pia ni nguzo ya maendeleo. Mimi nilisomesha usitana, ingawaje walikuwa wanasema kwamba msitana hana faida ya kusoma, lakini nimesomesha wana wamenijengea nyumba, ninaishi vizuri, ninakula vizuri, ninakaa tu. Na leo basi katika kujifunza lugha ya Kiswahili, tunakwenda huko Zanzibar nchini Tanzania, tunapata ufafanuzi wa msemo usemao, ndege asili ya Buga kufugwa hawezekani, atenda tafuta boga japo tama libandani. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya 29 mwezi Septemba mwaka 2022, siku ya kimataifa ya kuelimisha umma kuhusu utupaji na upotevu wa chakula. Mimi ni Asumta Masweni, kukaribisha huwe nami mwanzo hadi mwisho wa habari za UN, ambapo leo ni mada kwa kina. Tunakwenda nchini Kenya kumulika changamoto ya elimu hasa maeneo ya vijijini, lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi. Habari kwa ufupi. Watu katika mataifa 42 duniani kote walikabiliwa na kulipizwa visasi na vitisho kutokana na ushirikiano wao na Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya haki za binadamu. Imesema ripoti ya mwaka ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa iliyowasilishwa leo na msaidizi wake mbele ya Baraza la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu. Ripoti imesema watetezi wa haki na wanasheria katika nchi hizo zikiwemo Burundi, China, Urusi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC walikumbwa na vitisho hivyo katika kipindi cha kuanzia mwezi Mei mwaka jana hadi tarehe 30 mwezi Aprili mwaka huu, hali iliyosababisha watu kuhofia kupatia mifumo ya Umoja wa Mataifa taarifa zozote zinazozorotesha haki za binadamu kwenye eneo lao. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya usafirishaji baharini, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema meli zitakazosafirisha katika muongo huu zitatoa majibu iwapo sekta ya usafirishaji baharini imejipanga kutotoa hewa chafuzi ifikapo mwaka 2050 au la. Guterres amesema hayo katika ujumbe wake wa siku hii ambayo maudhui yake ni teknolojia mpya kwa usafirishaji baharini usiochafua mazingira. Na leo pia ni siku ya kimataifa ya uhamasishaji juu ya kupunguza upotevu wa chakula na utupaji taka. Duniani kote, 14% ya chakula chote kinachozalishwa hupotea kuanzia wakati wa uvunaji mpaka kwa muuzaji wa mwisho. Wakati inakadiriwa kuwa 17% ya chakula chote kinachozalishwa huishia kuwa taka. Ni kutokana na uharibifu huo ndio maana jamii inahamasishwa kuweka kipaumbele katika kutafuta mbinu za kibunifu ambazo zitasaidia kupunguza upotevu wa chakula na utupaji taka na kujenga mifumo bora ya chakula iliyostahimilivu. Mwisho wa habari kwa ufupi. Asante sana Alia Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye nijifunze Kiswahili, na tunakwenda huko Zanzibar kupata ufafanuzi wa msemo usemao, ndege asili ya Buga kufugwa hawezekani, atenda tafuta boga japo tama libandani. Salia papo hapo. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Naam, ni habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa kupitia channel yetu ya YouTube habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, video na makala. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele basi na habari zetu za UN kwa siku ya leo. Na sasa ni wasawa mada kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tuko Kenya kuangazia elimu. Na wahenga walivyonena kuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Na Umoja wa Mataifa ukiongeza uzito wa kauli hiyo unasema kuwa si ufunguo tu bali pia ni nguzo ya maendeleo katika jamii na dunia kwa ujumla. Na ndio maana ripoti ya hivi karibuni ya mashirika ya Umoja wa Mataifa kuhusu elimu imesisitiza umuhimu wa kuhakikisha kuwa kila mtu kila mahali aliko anapata elimu kwa kila njia. Ingawa hali inaanza kuimarika mijini, Umoja wa Mataifa unasema bado mtihani mkubwa unasalia vijijini. Mwandishi wetu wa nchini Kenya
Thelma Mwadzaya ametathmini ripoti hiyo kwa kuangazia hali ilivyo katika kaunti ya Migori nchini humo na kutuandalia mada hii kwa kina. Kwako Thelma. Idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika ilipungua kwa milioni 7.7 katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, inaeleza ripoti ya utafiti wa pamoja wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu na sayansi na utamaduni UNESCO na lile la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wengine. Hali katika maeneo ya vijijini bado ni mbaya, kwani 12.8% ya vijana na watu wazima bado hawajui kusoma na kuandika. Hata hivyo, ripoti hiyo inasema idadi ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wanaosajiliwa shuleni imeongezeka, hasa katika maeneo ya vijijini na kwenye familia za walio maskini. Katika kipindi cha mwaka 2015 na 2020, idadi ya wanafunzi wanaohitimu sekondari iliongezeka kwa 2.1%. Centrin Wanjala ni msichana wa miaka 20 na alifanikiwa kusoma baada ya kupata ufadhili wa shirika la kijamii la Zinduka lililoko eneo la Kihancha, kaunti ya Migori. Nimemaliza kidato cha 4. Ninawashukuru Zinduka. Na pia Zinduka imekuwa manufaa kwangu, na pia kila tatizo ambalo nilikuwa nalipata nilikuwa nakimbilia na waambia na waelezea 1, 2, 3, na wao pia wanalitatua. Na pia wamenisaidia pia sana, hata matumizi ya nyumbani, ya shuleni. Ninashukuru Zinduka hapa ambapo nilipo mpaka mahali ambapo nimefika leo. Ripoti ya tume ya Umoja wa Mataifa ya maeneo ya Amerika ya Kusini na Karibia, ECLAC, imebaini kuwa idadi ya watoto wasioenda shule ya msingi na sekondari haikubadilika kutokea mwaka 2015 hadi 2020. Wakati janga la corona lilipotikisa ulimwengu, kiasi ya watoto milioni 10.4 na vijana walishindwa kupata elimu. Juma Tsunusi ni mwalimu kutokea Vanga na anaelezea mchango wa wazazi katika kuhakikisha watoto wanaosoma. Ni wazazi wahakikisha kwamba watoto wao wanawasupport vilivyo kwanza. Na pili, ikija shuleni pia kuwe na counseling upande wa walimu, kwamba hata kama ni wiki kunakuwa na hiyo session labda mara moja angalau, kwa sababu wale bado ni watoto na umri ni mdogo, na kutakinizo inabidi zikumbushwe hapa na hapa. Harakati za kupanua wigo wa vyuo mbalimbali zimewashirikisha wanafunzi milioni 17 katika kipindi cha miaka 20 iliyopita, lakini hazijakuwa na usawa katika maeneo yote. Maeneo ya vijijini yameachwa nyuma. Filomena Mwilu ni naibu jaji mkuu wa Kenya na anaamini kuwa suluhu ni kuwapa nguvu watoto katika hatua za msingi. Muhimu sana kwa mzazi yeyote yule na kwa society nzima, kwa jamii, because bila watoto hatuna jamii. Inaishia mali kwamba tukiwasahau watoto wetu tumesahau jamii nzima. Na hakuna watoto kama hatuwatunzi, na tukisahau majukumu yetu kama wazazi na tuache watoto waangaike, watoke mashule, washike mimba za mapema, waolewe ndoa zingine ambazo hatawazielewi, watoto wapitishwe kwa tohara ya wanawake ambayo imepitwa na wakati, ni kitu ambacho kinaumiza sana mtoto. Utafiti huo wa UNESCO na UNICEF unaashiria kuwa idadi ya wanawake wanaosajiliwa kwa masomo ya vyuo mbalimbali na vile vikuu ilifikia 61.7% kwa wanawake na 46.8% kwa wanaume ilipofikia mwaka 2020. Mwaka 2000 idadi ya wanawake na wanaume wanaosajiliwa kwa masomo baada ya sekondari ilikuwa sawa. Rose Gati ni mkazi wa Kuria na anasubiri kupata stashahada yake, na anasema maono yangu ni kusaidia watoto wasichana haswa kwa jamii yetu ya Kuria ili wakapata kuinuka angalau wakajua haki zao. Unajua wakati mwingi wa Kuria wanawake tumebebwa ni kama sisi kazi zetu ni za ndani tu. Hatujapewa ule watu hawajapewa ule uhuru wa kujitegemea kimawazo. Ripoti hii ya UNESCO na UNICEF inazipa uzito harakati za kuimarisha elimu, hasa ukizingatia athari za janga la corona. Kipindi hicho kiliwafanya wanafunzi kukosa kusoma, kwani shule nyingi zilifungwa. Mama Katharina James Mwita alifanikiwa kuwasomesha wanawe wa kike, ijapokuwa jamii yake hailipi uzito swala hilo kwa sasa na kula matunda ya juhudi hizo.
Mimi nilisomesha usichana, ingawaje walikuwa wanasema kwamba msichana hana faida ya kusoma, lakini nimesomesha, wana wamenijengea nyumba, ninaishi vizuri, ninakula vizuri, ninakaa tu. Na wenyewe kama wa majirani zangu huko wanatamani hata wenyewe wasomeshe watoto. Na wenyewe wawe kama mimi, waishi maisha kama yangu. Hey, ingawaje maisha yamekuwa magumu, lakini ni dunia yote imekuwa ngumu, sio kwangu tu. Mimi naona naishi vizuri. Rika langu ambayo tunayeringana wamekwisha kabisa. Ukiona wameisha. Lakini mimi kwa vile Mungu alinijalia naishi vizuri, wajukuu wangu hao bado wananitunza vizuri. Kongamano la kubadili na kuimarisha mifumo ya elimu lilofanyika New York, Marekani, lilidhamiria kuiongeza kasi ya kutimiza lengo la 4 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, SDGs. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi. Shukrani sana Thelma Mwadzaya kwa mada hiyo kwa kina. Bila shaka juhudi zaidi zitafanyika kuhakikisha kuwa elimu inamfikia kila mtu, wakiwemo wale walioko vijijini. Na sasa basi ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili, na mchambuzi wetu si mwingine bali ni Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mkuu huyu au katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar, Bakiza. Anachambua msemo kutoka kwenye wimbo wa raha wake Zuchu kutoka Tanzania usemao, ndege asili ya Buga kufugwa hawezekani, atenda tafuta boga japo tama libandani. Asili ya Buga kufugwa hawezekani, mithili ya kifuruga kaumbiwa kutamani, atenda tafuta boga japo tama libandani. Buga ni tendo la kuhangaika hangaika kutokutulia. Boga ni tunda duara kubwa ambalo binadamu anakula. Lakini pia tama, kwa kuwa hii ni lugha ya kishairi, ni mtama, bila shaka ndege anakula mtama. Kwa hiyo ndege ambaye ana tabia ya kuhangaika hangaika hafugiki. Na vile vile anaweza kutafuta kitu kilokuwa si size yake wakati mtama amekewa ndani. Kwa hiyo kwa fasili yake hasa, huu wimbo unazungumzia mtu ambaye anapenda kutangatanga, hawezi kutulia, anatamani kila anachokiona nkitaka, anatafuta kitu sio si size yake, hata kama ndani ana kitu kinachomhusu kama ana mke, kama ana mume. Shukrani sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa ufafanuzi wa kina kabisa kutoka msemo ulioko kwenye wimbo huu wa raha wa Kezuchu. Na basi wahenga walisema kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami basi sina budi kukunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo hadi Jumanne ijayo, lakini kwa sasa waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na huko Twitter ambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN kwa siku ya leo, mimi ni Asumta Masoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.